Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa salatullahi ma'a salamihi ala nabiyil mustafa tihami Muhammadul hadi min ad-dalali wa afdalu sahbi wa khairi ali. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya masiku matukufu, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ubora na utukufu wake zimekuja aya akionekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anaziapia zile aya akisema wal fajr wa layalil ashr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri, lakini anayaapia masiku 10 yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kwamba haya masiku 10, haya layali al-ashr, masiku 10 yanayopatikana ndani ya Dhulhijja ni masiku bora, ni masiku matukufu, ni masiku makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu na ubora wa Dhulhijja wa masiku haya 10 amepata kuyaapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaendelea Mungu akasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Anatuambia hivi, nyinyi watu wenye akili, nyinyi watu ambao mnafikiria hivi, hal fi dhalika qasamun, je, katika viapo hivi ambavyo Mwenyezi Mungu kaviapia hakuna mazingatio, hakuna vya kuchukua, hakuna vya kubeba kwa mtu mwenye kutafuta akhera, kwa mtu mwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka katika masiku haya ni masiku matukufu, na bora masiku haya ni masiku ambayo ni yako katika mwezi wa mwisho wa kufunga mwaka, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema idadi ya miezi ni miezi 12, lakini miezi inayotambulika kwa Mwenyezi Mungu miezi inayotambulika ambao miezi mitukufu ni miezi 4, lakini miongoni mwa miezi hiyo 4 ni huu mwezi wa 12 ambao unakamilisha idadi ya miezi, mwezi wa 12 ambao ni mwezi ambao unakamilisha idadi ya mwaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndani ya miezi hii na masiku haya, mwezi huu na masiku haya, kuna ibada adhimu, ibada ya kuchinja. Ibada hii ya kuchinja wameizungumza wanawazuoni kwa mapana yake na kwa marefu yake kupitia akwali mbalimbali za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia mimi nikukumbushe wewe ndugu yangu katika imani, umekaa mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12. Kiada na desturi katika maisha ya kawaida ya binadamu, kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya kilichoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kafara katika mambo yako, kama kitu ambacho kinaweza kikaondoa shida zako miongoni mwa matatizo, lakini kaondoa vitu ambavyo vinaweza vikakuletea mizongo, unatekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chenyewe ni cha kuchinja. Hakuna ibada tukufu kama ibada ya kuchinja. Ndio maana tunaona ndugu zetu mbalimbali, Waturuki, Waarabu, wa Misri na watu wa aina tofauti tofauti, tunapata kuona wanachinja kondoo, wanachinja ng'ombe, wanachinja nini. Hii kwa nini? Wanatoa sadaka ya kuchinja, kwani sadaka hii ni miongoni mwa sadaka bora na tukufu. Sasa sisi tumelemaa, tumebaki kusubiria sadaka, lakini pamoja na kupata sadaka tunatakiwa na sisi pia tuweze kutafuta namna ya kutoa sadaka hiyo ya kufanyaje, ya kuchinja. Umekaa miezi 12 lakini unashindwa kutoa sadaka kwa ajili ya kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye kuweza kuwa na mnyama wa kuchinja na afanye hivyo, aombe dua. Na maana utaona mwenye kuweza kuchinja katika masiku haya ambayo Mungu kayasema siku ya 10 na siele masiku mengine yaliyofuatia hayo 2 matatu, anakuwa na masharti maalumu: asikate kucha, asinywe kinywele chochote katika mwili wake, asifanye jambo lolote ambalo linaweza likamuudhi Mwenyezi Mungu na likaharibu kichinjwa chake. Lakini inakuwa kichinjwa chenyewe kinakuwa kimeelekezwa kwa namna maalum, kisiwe kile chenye mapungufu, chenye kasoro. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunataka kufungukiwa na mambo yetu, tunataka kutengenezekewa na mambo yetu, tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu katika mambo yetu ambayo inawezekana yametushinda, basi tutafute namna ya kuchinja. Tunaweza. Huwezi kukaa mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12 unakosa 200,000, unakosa 300,000 kwa ajili ya mbuzi ama kondoo, kwa ajili ya kuchinja. Tunaweza tukiamua tukaifanya kama ibada,
kama vile mwezi wa Ramadhani tuna mambo mengi, lakini huwa tunafunga tunayaacha, na hili tunaliweza tukalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapotakiwa sasa, unapokuwa umetakiwa kuchinja, chinja kwa ajili ya Allah. Haya ni maelekezo ya Mungu na ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa baba yetu Ibrahim alayhi salamu, ambaye yeye pia Mungu alimbadilishia badala ya mtoto akachinja kondoo. Hivyo ilitakasa na ilikuwa ni sadaka yenye kukubalika. Kwa hiyo inshallah, wal afwa minkum